on February 29th 2020 tukiwa hapa kanisani kwenye maombi, Mungu akatuongelesha, akaniambia watu walianza BBI hapa Kisii, na wewe nimekuja wewe usimame Kisii ustop BBI kwa niaba yangu. Mulikuwa hapa ndani, nikakuja hapa tarehe 29 kwenye maombi, nikatangaza nikasema BBI ilianzia Kisii, na nukisimama kwenye matabau ya Kisii I cancel it. Imeendaenda watu wamekuwa wakinicheka, lakini nikajua kwamba hii mtakuja kunishuku. Nikaita watu wa K24 na watu wengine, nikawaambia tafadhali weka hii kwenye mtandao, maana ni haki, itakwenda hata kama ni 2022, it has to stop. BBI has not been stopped by William Ruto. BBI has not been stopped by anybody. It has been stopped by God, because the agenda was wrong. Nenda kwenye YouTube ukatafute Pastor Murwabe, kwenye K24 utafute BBI cancelled. Utanipata pale nikibiana ripoti ya mbinguni. Mungu anasema kwamba waki insist ilikuwa on 29th February, ilikuwa 29th February. Mungu akasema if they insist he will mute their forces, and they started that same day. And people did not believe me. Wanasema ule pastor anachipapot alimute sauti. Let me tell you my friend, we only report what we hear. Imechukua muda mpaka wengine walikuwa mnanishuku, because BBI is not for the unity of the nation. Aliye na macho aambiwe tazama. You can sit down.